Strawberry ni tunda dogo lenye utamu na kiwango kidogo cha sukari. Hivyo basi linaweza kutumiwa hata na mtu asiyependa sukari. Strawberry hukua vyema katika kijumba yani greenhouse. Unaweza kutumia mchanga ama hydroponic. Soko la strawberry li tayari na ni kubwa kwa wakulima wote wakubwa na wadogo. Nisikumalizie oroda. Hebu tazama. Strawberries ndio tunda pekee lenye mbegu nje badala ya ndani. Katika kitengo cha utafiti cha Kalro Muguga, wao hufanya utafiti wa aina mbalimbali za strawberries. Wao hukuza seedlings kutoka kwa mimea ile ishakuwa. Tuko na aina nyingi sana za strawberries katika nchi yetu. Kuna ile aina ya Douglas ambayo ni nzuri lakini mbegu za matunda yake sio makubwa. Kuna ile aina nyingine pia inaitwa Chandler. Chandler ndio wakulima wengi wanapanda. Lakini katika utafiti wetu tumeona baadhi ya hizo aina Chandler ni mzuri kwa sababu mazao yake ni mazuri pia, na pia wakati mkulima anaweza vuna kwa msimu mrefu wakati wote kuanzia June mpaka December. Kuna varieties pia zingine zimetoka Japan. Kuna ingine naitwa Ching Yonghang, imetoka Korea, pia inazaa vizuri. Upanzi wa strawberries huhitaji mvua ya kutosha karibu milimita 1200, lakini iwapo unakuza kwa greenhouse ama mvua ni haba, itabidi unyunyize maji kila wiki. So ukuzaji wa strawberries katika nchi yetu unafaa maneno kadhaa wa kadhaa zingatiwe. Kwanza ni mkulima lazima atengeneze shamba lake vizuri, iwe na rutuba, ili aweze pia kutafuta mbegu zile zimekuwa certified. Unaweza pata mbegu zako katika kituo cha utafiti cha Kalro. Unaweza enda Kalro Thika, mahali ambapo wanapropagate mbegu, au unaweza pia tembelea kituo cha utafiti cha Kalro kile ambao kiko Muguga South. Mizizi ya strawberry huwa haipenyi ndani sana kwani si mirefu sana. Iwapo unatumia mchanga kupanda, lazima mchanga uwe mzito na si mwepesi sana. Mchanga usiwe unalaza maji kwa siku nyingi ili kuzuia magonjwa na wadudu. Kuna aina nyingi za upanzi wa strawberry. Kuna ile inaitwa ya kisasa ya hydroponics, ile ambayo mkulima hatumii mchanga. Unaweza tumia benches au utumie waste pipes, zile ambazo zinatumika. Pia kuna hizo benches, kuna zile pits, zile zinatumiwa maji kuhold strawberries. Zote ni aina nyingi za kukuza strawberries. Iwapo unatumia aina ya hydroponic, lazima uwe na tanki ya kuweka nutrients ama virutubisho vya mimea yako, kwani hakuna mchanga ama mbolea ya kufanya hivyo. Pima pia hali joto ya mle ndani ya greenhouse. Iwapo mkulima atatumia mbinu ya greenhouse kukuza strawberries zake, ni lazima awe na program ya kulisha hizo strawberries. Na lazima uwe na kwa kulisha, lazima uwe na tank mahali unaweka nutrients zako. Ukiweka nutrients zako zinapitishwa na pipe. Ile inapeleka mpaka kwenye benchi zako. Ikishafika kule itatumika. Ile ambayo itabaki itachukuliwa kule nyuma na itarudishwa na pump hapa ndani ili uweze kuitumia wakati mwingine. Na kuna zile vitu ambazo hifadhi ambazo zinakuwa kwenye greenhouse, sana sana kama hili thermometer inakuonyesha temperature ya greenhouse yako iko kiasi gani na vile unaweza regulate. Vile naona hii greenhouse iko na ventilation, wakati kuna temperature zikiwa juu au humidity unafungua hizo roll ups ili kuwe na hewa ile inastahili reduce nini temperature. Kuna mbinu nyingi sana za aina ya upanzi wa hydroponics. Unaweza tumia pipes na si lazima ziwe ni pipes mpya. Iwapo una pipes zile hutumii, unaweza kuzikweza juu na kutoboa mashimo ya mviringo ya kupandia. Hii pia ni mbinu nyingine ya ukuzaji wa strawberries au inaitwa hydroponics, kutumia pipes zile tulisema waste pipes, ambapo mkulima baada anaweza tumia hizo pipes
kwa kuvuna vizuri, kwa sababu vile unaona kuna mashimo, mbegu zetu zinapandwa kwenye hiyo mashimo. Mashimo kama haya ndio yale mbegu yetu inapandwa ndani. Mkulima ukiweka hapo mbegu yako itakuwa, na sana sana strawberry sio kitu inakuwa na msitu, inakuwa vizuri. Kwa hii greenhouse ndogo iko na capacity ya 4200. Hiyo ni kama quarter an acre ikiwa nje au zaidi. Na mazao yake ni mazuri. Hapa ndani kuna vile unalisha, kwa sababu ni hydroponic, hautumii mchanga, unatumia either cocopit au changarawe. Lazima uwe na nutrients. Kiwa umeweka kwa greenhouse, lazima uwe na pollinators. Unaweza tumia blower, ndio unaona hii greenhouse iko na socket za za stima. Unaweza weka blower hapo ili itoe hiyo upepo. Ichukue pollens from kutoka kwa mmea mmoja hadi kwa mwingine. So ukifanya hivyo utatumia ile mbinu ya kutumia nyuki. Kupanda angalau aina tatu za strawberries itahakikisha kila msimu una matunda tayari kuvunwa. Kabla ya kununua mbegu zako, hakikisha zinastahimili magonjwa na wadudu. Zinakomaa wakati upi, mavuno na matunda yake huwa vipi na ubora wake? Ukitoa miche zako kwenye nursery, unaweza zipanda kwenye kuna type mbili za ukuzaji wa strawberries. Kuna ile ya hydroponics, ile ambayo hutumia mchanga, na kuna ile ya kutumia mchanga, ile ya normal, ile wakulima wengi wanatumia. So ikiwa unatumia ile yenye sio kutumia mchanga, itabidi utumie vifaa kama cocopit, utumie gravels, unaweza tumia changarawi kuweka kwenye hizo traps. Ukishaweka hizo hiyo mchanga kwenye hiyo trap yako, utakuja na mbegu yako upande. Measurement yake ni 30 centimeters in between plant to plant. Na wakati unapanda, usiwe unapanda straight, unapanda in a zigzag way. Vile unaona tumepanda hapa, tukapanda hapa na tukapanda huko. Na pia kuna hizi pipes za kupatia chakula na maji, because kama ni soilless hydroponics hautumii mchanga, kumaanisha lazima utumie uweke nutrients, na hizo nutrients unaziweka kwenye fertigation tank. Na kila nutrient iko na kazi yake. Kuna zile nutrients za growth, kuna zile za fruit and flowers, na kuna zile za kutengeneza matunda. Jaribu kupanda strawberries wakati kuna mawimbi ama jioni. Ukimaliza, nyunyizia mmea wako maji ili usikauke. Wadudu, magonjwa na pollination ni baadhi ya changamoto za ukuzi wa strawberries. Changamoto zile huwa zinakuwa kwenye ukuzaji wa strawberries, sana sana kwa greenhouse. Kunakuwa na shida ya pollination. Iwapo hauta pollinate matunda yako, hayatakuwa na ladha nzuri. Na kuna wakulima wale wanafanya pollination, ile inaitwa cross pollination. Anachukua maua kutoka kwa kila mmea akitransfer kwa mmea zingine. Na kuna wale wanatumia nyuki. Nyuki ni pollinators wale wazuri ambao hawana hasara yoyote kwa mkulima. Wakati unafanyia pollination na nyuki, unakuwa na matunda mengi, mazao yako yatakuwa yameongezeka. Shida ingine ambao inapatikana katika ukuzaji wa strawberries ni wadudu. Sana sana whiteflies ambao mkulima anaweza kutumia the yellow stickers. Yellow stickers huwa zina attract whiteflies, na hizo stickers zinawekwa glue. Mara nyingi wakati whiteflies zimetambaa pale, hazitoki, zinashikwa na hiyo glue. Kumaanisha hazitakuwa zina population itakuwa inaenda chini. Pia mkulima anaweza piga dawa ya kuzuia wadudu kama whiteflies, thrips na leaf miner. Na pia changamoto ingine ni ukulaji wa strawberries na slugs or snails. Sana sana wale wanapanda chini kwenye benches, zile ziko chini, ila wale wanatumia mchanga, kunakuwa na changamoto ya hizo slugs. Mkulima bado anaweza tumia mbinu kadhaa kama kutumia jivu kuzuia hizo slugs. Usipande strawberries mahali ambapo hapo awali ulikuwa umepanda pilipili, hoho, tomato,
biringanya ama viazi, kwani mimea hii huwa na wadudu ambao huathiri strawberries. Strawberries zinaweza liwa zikiwa nzima ama kuongezwa dhamana. Soko ya strawberries iko sana sana kwa kuongeza dhamana. Unaweza uza ikiwa ni matunda yenyewe, kwa mfano yale matunda ile imeiva kama hii, ile imekuwa na kala nzuri, unaweza vuna, uoshe vizuri, uipack na upeleke kwa supermarket. Kuna wale wakulima pia wanaongeza dhamana kwa kutengeneza smoothies, zile ambazo ziko na bei mzuri kwa wakulima, return zake ni mzuri. Unaweza tengeneza strawberry yogurt, strawberry juice. Hizo vitu zote ziko na soko. Iwapo utanyunyizia maji ama kutumia mfumo wa drip, hakikisha kwamba hujamwagia maji mengi sana ili kuzuia magonjwa na wadudu mchangani. Kabla ya kupanda, hakikisha kwamba mfumo wako wa drip umepangwa ifaavyo na madini yote yapo. Mbona usijaribu kilimo hiki cha strawberry za hydroponic?